Mimi nilikuwa kwa nyumba. Sasa nikasikia mlango ukigongwa nje, ukishekiwa kabisa na nguvu. Nikatoka, kutoka nakuta ni mjomba yake. Nikamuuliza ni nini, akaniambia Ben ako kwa nyumba na namuita hasiki. Hii si kawaida. Nikamwambia kweli saa hizi Ben ya kuangi huko. Tukaanza kucheki mlango. Tukacheki hiyo mlango kabisa, tukagonga itiki. Huyo jirani yake next kuna mlango katikati akaingia. Akaenda akamwambia juu kitanda inakuanga pebwenda jari. Akaenda akagonga gonga kwake. Akagesheki tena hiyo mlango afungui. Sasa mimi nikamwambia kwa yake tusunguke nyuma tuende kwa dirisha tuangalie tujue kama kuna vile tunaweza fungua dirisha. Ndio tukaenda kwa dirisha. Sasa kufika hapo tukaona kuna mahali tunaweza fungua. Nikamwambia endea place. Akachukua place kutoka kwa pikipiki akakuja akakata. Sasa venye alikata dirisha akaingisha mkono akafungua. Kufungua dirisha hivi mimi nikamwambia hata ndio ule ni kama nataka kufungua nini mlango. Lakini yeye nikasikia akisema, "Woi Ben umefanya nini?" Ndio mimi kuangalia hivi naona amejihamisha. Mara nyingi bibi yake alikuwa anatuambia ti huwa anasema atajua. Hata alikuwa tina kamba anajaribu kufanya practice. Ati anapanda anafunga juu anafanya akilewa anafunga juu analala anajifasa anasema ati hebu nione kama hapa naweza nyonge. Ati ameishi kusema hivyo. Na sasa hii bibi yake hayuko alienda nyumbani. Mimi nikabinia Ben. Na Ben tunamjua kama mtu Ben ni mzuri tu hivyo, lakini umekuwa kisumbuana na bibi yake sana. Wanapigana. Tulishindwa asubuhi kwa nini Ben hakujii simu. Mimi nikaenda kazi, nilikuwa nimeshinda nimezunguka hapa. Nataka kuuliza Ben kwa nini haamuki. Nikaona tu acha niache juu labda ni off yake. Nikaenda kazi. Nimepigiwa simu amejinyonga sasa hata sijui. Thank you.